Dodoma inakuwa kwa kasi sana. Leo nimekuleta Iyumbu. Ni kilomita 12 tu kutoka jijini Dodoma. Ni moja ya eneo lenye fursa nyingi sana za uwekezaji. Hapa ndipo ilipo Iyumbu Satellite Center, University of Dodoma, Hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini pia imepakana na maeneo kama Njedengwa Investment Center, Ihumwa, Ostabei, pamoja na mji wa serikali. Na kote huko tuna viwanja vya makazi pamoja na biashara. Hapa tuna viwanja kwa ajili ya biashara pamoja na makazi. Lakini pia vipo karibu kabisa na barabara hii ya lami. And the best thing is tuna viwanja vya low density ambavyo unaweza kufanya uwekezaji kama hotels, malls na apartments. Kitu kingine kinachotia hamasa, eneo hili limepangiliwa kisasa zaidi, ikiwemo miundombinu pamoja na huduma zote za kijamii kama vile barabara, maji, umeme. Niambie, unataka kiwanja chenye ukubwa gani? Hapa tuna viwanja vya square meter 450 mpaka 1500 kwa ajili ya makazi, na square meter 1500 mpaka 5000 kwa ajili ya biashara. Karibu sana Lucky Real Estate.